Kwa nini Marekani amepoteza ama kushindwa kwenye hivi vita vinavyoendelea baina yake na Iran? Hii tumeona sio mara ya kwanza. Kumbuka vita vya Vietnam, miaka hiyo alikuwa anazuia kitu kinachoitwa kusambaa kwa ukomunisti ndani ya Vietnam. Kumbuka Afghanistan, ilikuwa ni baada ya ile September 11 ambapo walisema wanaenda kwenda kuangusha utawala wa Taliban, na penyewe pamechukua miaka 20. Nenda kule upande wa Vietnam na kwenyewe kulichukua miaka 20, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho Marekani amekitimiliza katika malengo aliyokuwa amejiwekea ndani ya Iran. Marekani mpango wake ulikuwa ni kuproject ile power au uwezo wa kijeshi alionao, mameli makubwa, ndege kubwa za kijeshi. Unaona kwa mfano hizi ndege kubwa kabisa zile popobao, maarufu kama popobao, zinajulikana kama B2 stealth bombers, ambazo zatumia yale makombora makubwa yale GBU 57. Nakumbuka imetoka huko Missouri Whiteman Air Base kuja moja kwa moja mpaka Tehran, wakiwa wanashirikiana haya madege makubwa mawili na washenga wao wakina F-22, F-16 na F-35 wakiwa pembeni hapo. Walioenda kuyafanya pale Tehran na kuhakikisha kuwa wameondoka na maisha ya mzee Ayatollah Khamenei, na leo hii anatimiza miezi mitatu akiwa ameshauawa. Na mpango wa Marekani ulikuwa ni shambulia kwa haraka, alafu shambulia kwa nguvu zote, alafu taifa litabaki linaanguka, lakini hawajaweza kutimiliza huo mpango wao. Na lengo kubwa lilikuwa ni regime change pale kwenye hili taifa la Iran. Haujafanikiwa kwa sababu wameenda na malengo matatu ambayo ndio unayaona sasa. Haya malengo wanayaleta kwenye meza ya mazungumzo, wakati mwanzo kulikuwa na meza ya mazungumzo, lakini meza ile waliamua kuivuruga wao wenyewe. Mnakumbuka vizuri ndugu zangu, achilia mbali mambo ya 2025 wakati wataka kuingia kwenye mazungumzo ule mwezi wa 6, bado Israeli alienda kuishambulia Tehran akavuruga mazungumzo. Tunaongelea mazungumzo ya mwezi wa pili mwaka huu 2026. Raundi ya kwanza imefanyika pale Muscat, Oman, ambapo upande wa Marekani ulikuwa unawakilishwa na Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner, mkwe wa Donald Trump, ameoa binti wa Donald Trump. Ikashindikana. Upande wa Irani ni Abbas Araghchi ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Iran. Awamu ya pili wakaenda Geneva, yakashindikana. Kwanza Geneva kulikuwa na awamu ya kwanza, awamu ya pili ndio haya sasa yakatokea, yani mazungumzo wao hawajali. Ndio maana nakuambia mengine sasa wanayaweka kwenye meza ya mazungumzo kwa sababu Marekani ameshindwa vita vya Iran. Ndugu zangu, ni vita, haijalishi umeua watu wangapi, umepigana vita ambavyo ni vita haramu tunaita, kwa sababu kwa sasa hivi Marekani anachokifanya ni kupigana vita haramu. Vita haramu kwa maana gani? Kwa sababu kuna sheria za Umoja wa Mataifa ambazo zinakuongoza namna ya kupigana vita, unatakiwa upigane namna gani. Maana yake na umewekewa masharti kabisa, hautakiwi kushambulia shule. Tunakumbuka Minabu School, Marekani pale ameua watoto zaidi ya 160, Minabu School, watoto wa kike. Hii ni vita ya hovyo kabisa. Maana yake vita vimepoteza mwelekeo. Kile ambacho alikikusudia Marekani hakijatimia. Ndio maana yake akaanza kulipua vyuo vikuu, akaanza kupiga misikiti, akaanza kupiga makanisa, akaanza kupiga hospitali. Huu ni uhalifu wa kivita. Mfano, kama mahakama ya ICC na ICJ zingekuwa zinafanya kazi kwa usawa bila kuingiliwa, basi Marekani itakiwa ishtakiwe pamoja na Israeli. Israeli maona mara nyingi Afrika Kusini imekuwa ikipeleka mahakamani, lakini ndivyo hivyo, mahakama hiyo haina nguvu. Kwa hiyo ndivyo. Sasa vita hivi Marekani kwa sababu ameshindwa malengo yaliyompeleka pale Irani, amepoteza mwelekeo, ndio maana anaanza kushambulia tu, kila mtu popote tu anaanza kushambulia. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa kimsingi, yani kama ingekuwa ni timu tungesema hii ni 2-0. Malengo matatu ya Marekani yaliyompeleka pale.
Lengo la kwanza ni kuondoa kabisa utawala huu wa Kiislamu ulioko pale Iran. Kwa akajua, maana mbinu ni zile zile wanazozitumiaga, akajua wakiua wale viongozi wa ngazi za juu wale, basi nchi imeanguka. Na upande wa pili huyu Trump, maana ni kauli zake alizokuwa naongea, sio mimi naongea. Mwingine ni rahisi kusema wewe una chuki na Marekani. Hapana, tunaipenda sana Marekani, ila tunachukia itikadi za Marekani, itikadi za kishetani. Umeelewa? Hata Israeli tunaipenda sana, hasa kwa mimi Mkristo ambaye asili ya imani yangu mimi ni Israeli. Lakini sio kwa tunawachukia Israeli, no, ila tunachukia itikadi zao za mauaji. Na ukiongea hivi unaambiwa wewe una ubaguzi. Maana hawachelewi kusema, nimewahi kuongea hapa kuwa kosa kubwa alilolifanya Adolf Hitler ni kuua Wayahudi. Kwa sasa hivi hata wakifanya makosa huwezi ukawaambia chochote, na ukiongea utaambiwa unaona zile ni chuki dhidi ya Wayahudi. Si hatuwachukii Wayahudi, hapana hata kidogo, lakini tunachukia matendo. Umeelewa? Matendo, kwa sababu shetani, watu wengi wanafikiria ana lipembe limoja hivi limetokeza kama picha tunavyonaga. No, shetani anaweza akatokea ni handsome man, na matendo ya kishetani yanajulikana. Biblia inasema usiue. Biblia inasema mwivi huja ili aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima. Nafikiri unaelewa. Hiyo ni Biblia inaongea hivyo. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tena. Muuaji ni nani kama sio Ibilisi? Okay, tuyaache haya. Kwa malengo haya matatu. Lengo la kwanza ni kuondoa utawala huu, lakini imeshindikana. Lengo la pili ni kuzuia programu ya nyuklia ambalo limeshindikana, na lengo la tatu ni kuzuia utengenezwaji wa makombora ya ballistic. Sasa isingewezekana kuzuia utengenezwaji wa makombora ya ballistic na hypersonic ya masafa marefu na masafa mafupi wakati utawala huu wa Kiislamu uko pale, kwa sababu hii ndio ngao yao wanaojilinda nayo. Kwa tufanyeje? Inabidi tu uondoe uongozi. Kwa wakaua wakijua tayari, kama nilivyokuambia, Marekani waga yeye ni shambulia haraka haraka na kwa nguvu zote, alafu basi utakuwa umemaliza. Kwa Donald Trump wakati anaishambulia, upande wa pili ameongea na Wakurdi amewapa silaha ili wawapelekee raia wa Iran. Marekani atakapokuja kushambulia, raia na wao wachukue silaha walizopewa na Marekani, waanze kupigana na jeshi lao. Alafu huku ulimwenguni anautangazia ulimwengu, tunapeleka uhuru kwa watu wa Iran. Yani angalia hivyo vituko vinavyokuwa, kwa sababu anadai kuwa ile nchi haina demokrasia. Na maana pale ujue kuna majeshi matatu. Kuna jeshi hilo la IRGC ambalo ni jeshi la kulinda mapinduzi ya Kiislamu, na kuna jeshi la nchi, alafu kuna jeshi la maadili. Yani hiyo kutembea njiani wanawake wakiwa wamevaa vichupi tu, liko jeshi la maadili linashughulika na hayo mambo. Mtu amepatikana wewe umeolewa, unaenda kuzini, liko jeshi la maadili linashughulika na wewe. Na wewe ni wale wa upinde, liko jeshi la maadili litashughulika na wewe. Hawakupeleki mahakamani, yani ni hapo hapo wanamalizana na wewe. Kwa haya sasa ndio Donald Trump alikuwa anaongea kuwa wamekosa uhuru wale watu, tunawapelekea uhuru. Okay, hatukatai unawapelekea uhuru, lakini upande wa pili amewapa Wakurdi pesa na bunduki ili waende wawape raia. Ndio maana juzi hapa Donald Trump, mnakumbuka, anasema raia wa Irani wanaangalia ila tu hawana bunduki. Wangekuwa na bunduki wangeingia mtaani, na tuliwapa Wakurdi pesa na bunduki ili wawape raia, ili raia wajikomboe wenyewe. Sasa swali langu, Donald Trump ametangaza anapeleka uhuru katika taifa la Iran, alafu upande wa pili anawapa bunduki raia manake waende wakapigane, wafiatuliane risasi na jeshi. Huo ulikuwa ni uhuru au ilikuwa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe? Ni mbinu walizozitumia Afghanistan, ni mbinu walizozitumia Libya, ni mbinu walizozitumia Syria. Na ndio maana, lakini pasina kuelewa kuwa Irani waliusoma mchezo muda mrefu sana, kwa sababu kikubwa si nani anayeshinda, no, kikubwa ni nani ana survive kwa muda mrefu zaidi. Ndio maana nimekuambia sasa, angalia Irani sasa hivi wanatumia mfumo unaoitwa asymmetric warfare, kwa maana kuwa wewe una jeshi kubwa ndio, na mimi kupigana na wewe silaha kwa silaha, mimi na wewe siwezi.
Mimi sina mandege makubwa kama ulionayo, sina mameli makubwa, aircraft carrier kama wewe ulionayo, mimi sina destroyer kama wewe ulizonazo, lakini nitakachokifanya nitatumia local weapons kuhakikisha kuwa unaingia gharama kubwa, na mpaka mwisho wa siku unajuta ni kwa nini umeingia kwenye hivi vita. Kwa ndio hiki kilichotokeaga pia nimekuambia Vietnam. Ndio maana wanatumia zile manpad anti-aircraft missiles, manpad anti-aircraft missiles, wanatumia drones, wanatumia fast boats ambazo ndio zimekuwa zikidistract sana meli hizi za Wamarekani katika maji hayo. Kwa sasa ndiko wanakopigania. Na kitu kingine wakahakikisha wana disrupt ile ruti muhimu sana ambayo ndio inasambaza mafuta duniani. Wakahakikisha soko la mafuta yanaendelea kupanda juu. Gharama za maisha zinaendelea kupanda juu. Kwa hiyo unaona, mwisho wa siku malengo ya kisiasa ambayo Marekani alikuwa amejiwekea, malengo yale hayajatimia. Ndio maana nikauliza swali, kwa nini Marekani anashindwa vita? Kwa sababu katika hizi nchi nilizokutajia hakuna amewahi kushinda vita. Unaona mfano Afghanistan alipoivamia 2001, ile ilikuwa lengo lilikuwa ni kuwaondoa Taliban madarakani. Ametumia miaka 20 wa Taliban waondoke madarakani. Miaka 20 na gharama, akitumia gharama kubwa zaidi. Yani hiyo yote ni project power, yani ili yaonekane yeye, yani lakini mimi nitafanya kwa nguvu, nitakuja nikuvamie, nikupige, angalia nina mindege mikubwa hapa, nina mimeli mikubwa hapa, nitakuja, yani wewe usinichezee hivyo yani. Lakini awamu hii amekanyaga mahali ambapo ni tofauti. Ndio maana yeye mwenyewe inabidi alazimike kurudi mezani, upande wa pili akipanga mashambulizi. Na nilikuambia kuhusiana na Marekani wenyewe wakikiri kuwa ndege zao 42 au ni Marekani. Na ndugu yetu mmoja niliona hapa kwenye comment akasema Irani, yeye alifuatilia Irani, akasema Irani wamesema ni ndege zaidi ya 100 ambazo wamezishusha. Lakini ni kutumia nini? Hiyo asymmetric warfare. Na kingine nilikuambia hapa, walikuwa wanaisoma Marekani, wanajua mchezo wa Marekani ni mmoja. Wana mchezo wa kata kichwa mwili utaanguka. Kwa wao wakatumia mosaic defense doctrine. Mosaic defense doctrine, yani kwa maana kuwa wanaweka vikosi, kila kikosi wanakipa uwezo sawa na makao makuu, na hiki kikosi hakihitaji amri kutoka headquarters. No, chenyewe. Unaona Donald Trump alikuwa anashambulia kikosi kimoja, anakuja kutangaza tumeimaliza Irani, tumemaliza uwezo. Wanashangaa makombora yanakuja, yametokea wapi haya makombora? Kumbe walisoma mchezo wa Marekani wakaujua. Kwa ndugu zanguni, kwenye hivi vita Marekani ameshindwa, kwa sababu katika yote aliyoyapanga hakuna lengo hata hili moja lililotimia. Nimekuambia malengo yalikuwa ni matatu: kuondoa utawala huu wa Kiislamu, kuondoa programu za nyuklia, na kusitisha kabisa uzalishaji wa makombora ya masafa marefu ya hypersonic, pamoja na haya makombora ambayo Iran anayatumia. Asanteni sana.